imeandikwa. Nitakuzika. You either change or you perish. Shume wa mwanangu. Achana na Hildano wa kuibiwa. I hate children. Why? Unafanya nini hapo? Nilichokwa na machozi. When he goes? Na usiniulize swali tena. Uwena nikathirisha. Yamba ndoko na machozi. Tabe ipete. Pole mama. Kila mmoja atamwacha mzazi wake na wataunganika na kuwa kitu kimoja. Change or perish. Mwanangu. Nafurahi kuwa mzazi. Tumpe nafasi kaweza kumbusu mpenzi wake. Nitakuzika. Ulizika mjezo mreso.